Ulimwengu wa damu yama. Si kama. Si kama. Ilivyo. Ilivyo. Ulimwengu. Katika ulimwengu. Wa roho. Wa roho. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Umebadilisha. Umebadilisha. Jina langu. Jina langu. Ndio maana. Ndio maana. Ndio maana. Ndio maana. Siishi. Siishi. Kwenye maisha mazuri. Kwenye maisha mazuri. Ndio maana. Ndio maana. Hata nikioa. Hata nikioa. Hata nikiolewa. Hata nikiolewa. Ndoa yangu. Ndoa yangu. Haina amani. Haina amani. Kwa sababu. Kwa sababu. Wamenijia. Kwa sababu. Kwa sababu. Wameondoa amani. Wameondoa amani. Kwa sababu. Kwa sababu. Wamezika. Wamezika. Hata usawa. Na watoto wangu. Na watoto wangu. Elimu yao. Elimu yao. Ee Yesu. Ee Yesu. Nisaidie. Nisaidie. Sahihi. Sahihi. Nisaidie. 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 Nakuja kwako. Nakuja kwako. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Toa usawa wangu. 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 Kwenye hiyo inchi, kwenye hiyo inchi, kwenye hiyo inchi, ambayo wameshikilia maisha yangu, maisha yangu, kwenye hiyo inchi, kwenye hiyo inchi, ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, wa shetani, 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 yeye ni wajinga, yeye ni wajinga, wapumbavu, niachie, niachie, jina langu, jina langu, ulio chana chana, ulio chana chana, jina langu, jina langu, ulio futa, ulio futa, haki yangu, haki yangu zamniachie niachie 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 jina langu jina langu utasikia kichwa kina ma parashakatarabo utasikia kichwa ni sikio Mungu ananipa hizi mic mlisogeza mbali na hizo meza hiyo meza nyingine mlisogeza huko kuna watu wanaenda kutoka amjawahi kupata kuona awe kupata kuona kuna watu wanasikia vichwa sasa vinaanza kuuma kwa ngapi moja ehe kwa pili wewe unaomba tu unaomba tu unaomba tu unaomba tu sema Yesu Yesu sai hii nimekuja nimekuja kwenye kituo cha kwenye kituo chako chenye nguvu sana chenye nguvu zako nataka nataka na ni maombi yangu na ni maombi yangu nguvu yako nguvu yako iliendee iliendee jina langu jina langu tangu nilipozikwa tangu nilipozikwa elimu yangu elimu yangu ilizikwa ilizikwa biashara yangu biashara yangu iliharibika iliharibika ndoa ndoa yangu iliharibika iliharibika hata kazi hata kazi iliharibika iliharibika ofisini ofisini ilionekana ilionekana kama kinyesi kama kinyesi eh Yesu eh Yesu kwa sababu ni kwa sababu shauri ni shauri ya wachawi na wachawi waliozika waliozika jina langu jina jina langu jina langu wamenitumia kama nyota yao kama nyota yao kuingiza kuingiza fedha na uchumi na uchumi sema sahi sahi jina langu jina langu hilo zikwa hilo zikwa sema sahi sahi nalifukua nalifukua na wanyang'anya na wanyang'anya hiyo miungu hiyo miungu sema nainyang'anya jina langu jina langu hiyo miungu hiyo miungu ya ukoo ya ukoo wanyang'aresi washirakio ukoo ukoo Jina langu Jina langu Jina langu Jina langu Na kuwa mwana ndoa Jina langu Jina langu Jina langu Na
kuheshimiwa, jina langu, na biashara, jina langu, na mafanikio, jina langu, na elimu, sema sahihi, yule aliyesuia, usipate kazi, kwa jina la Yesu, jina langu, jina langu, takuita, takuita, katikati, ya vibuyu, ya vibuyu, natoka, katikati, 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 Majina ya asili, majina ya asili, moto utawaka, moto utawaka, moto utawaka, nasikia moto. Majina ya asili, jina la mtu linalotumika kwenye biashara ya mtu kuingiza fedha, jina ya sawa na Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, yule mkuu, yule mkuu wa ukoo, wa ukoo, aliyeita, aliyeita jina langu, jina langu kwenye miungu, kwenye miungu, akaita, akaita jina langu, jina langu kwenye miungu, kwenye miungu, kwenye miungu, kwenye miungu. Tupa nje kidogo hapa, kidogo ndio nakwambia leo kila mtu anatoka mwenyewe. Sogezeni hapo nyuma ili watu endelee kuomba. Yeyote anayepata shida sogezeni pale. Mbebeni mtoeni hapo, mtoeni nje ya fence. Mnielewa vizuri? Sema na Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jina langu. Boniface. Jina langu. La asili. Marungu. Jina langu. Marungu. Tamka jina lako la asili. Hapo ndio utaona moto. Ndio utaona moto. Ndio utaona moto. Ushuru unajua kama mtu anakiona. Nasikia kichwa vingi, kichwa changu kinauma vichwa vingi. Yaani kinauma lakini kinauma vicha vichwa vingi vimekaa ndani yangu. Ndio. Sema jina langu la asili. Jina langu la asili. Marungu. Marungu. Walionitia, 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 wale wazee, wale wazee, wa kichawi, wa kichawi, wale wazee, wale wazee, wa mila, wa mila, wale wazee, wale wazee, wa kuzimu, wa kuzimu, walioungana, walioungana, na mizimu, na mizimu, wakaita, wakaita, hiyo jina, hiyo jina, la asili, la asili, ndio maana, ndio maana, sifanikiwi, sifanikiwi, ndio maana, ndio maana, sitoki, sitoki, ndio maana, ndio maana, naishi maisha, naishi maisha, ya kuchereweshwa, ya kuchereweshwa, ya kuchereweshwa, kuchereweshwa. Sema sahi, sahi, sema sahi, sahi, yeyote aliyenitia, aliyenitia, akatamka, akatamka, hata kama, hata kama jina langu ni nzuri, ni nzuri, lakini maisha, lakini maisha nayaishi sio kama jina langu, jina langu nilivyo. Sema sahi, jina langu bila usika na zile roho za kichawi. Sema sahi, ninasafiri mpaka Moshi. Sema nasafiri nyumbani kwetu, nasafiri nyumbani kwetu, mahali ambapo nilizaliwa. Jina langu na ile damu iliyomwagika wakati nazaliwa, na kile kitovu kilichokatwa, kilichokatwa, kikabebwa kwenye miungu. Sema sahi, nyota yangu, nyota yangu iliyoibeba, nyota yangu ya elimu, nyota yangu ya mafanikio, hiyo jina
kuniuzia ukanipa majukumu sio yangu sema sahi sema sahi natamka moto wake moto wake kwenye makaburi moto wake kwenye makaburi moto wake Shaka kaza moto wake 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 moto wake
Emanueli pamoja nasi. Hey Yesu. Hey Yesu. Na uweza. Na uweza. Kwa kifalme. Utakuwa. Utakuwa. Na begani mwake. Nami usiku wa leo. Nami usiku wa leo. Kwenye ya malango. Kwenye ya malango. Malango yoyote. Malango yoyote. Walipoweka. Walipoweka. Jina langu. Jina langu. Kwenye makaburi. Kwenye makaburi. Walipoweka. Walipoweka. Jina langu. Jina langu. Kwenye madaraja. Kwenye madaraja. Za madaraja. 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 Kwenye makaburi. Kwenye makaburi. Kwenye miungu. Kwenye miungu. Kwenye masindiko. Kwenye uchawi. Kwenye uchawi. Kwenye uchawi. Kwenye uchawi. Kwenye uchawi. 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 Ukoo wangu. Ukoo wangu. Ukoo wangu. Kwa Kikuria. Kikuria. Kwa Kisambaa. Kikuria. Kwa Kisambaa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inawaendea. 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 Yeyote. Yeyote. Mkono wake. Mkono wake. Uliye nyosha. Uliye nyosha. Ili kuandika. Ili kuandika. Jina langu. Jina langu. Majina yangu yote. Majina yangu yote. Yaliyoandikwa. Yaliyoandikwa. Kwenye karatasi. Wakanitia giza. Wakafuta. Wakafuta. Mafanikio yangu. Mafanikio yangu. Wakaleta. Wakaleta. Roho ya utasa. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Wakaandika. Wakaandika. Ili jina. Na seven eyes of God. Robo church. Robo church. Wakanipeleka. Wakanipeleka. Kwenye vinyesi. Kwenye vinyesi. Wakatamka. Wakatamka. Maneno. Maneno. Wakasema. Wakasema. Hii huduma. Hii huduma. Haitasonga. Haitasonga. Sema sahi. Sahi. Hivo vinyesi. Hivo vinyesi. Na walulishia. Na walulishia. Na walulishia. Na walulishia. Moto wake. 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 Malaika. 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 Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na rutu moto sasa, kabra pa pa pa, kabra pa pa pa, epopa, epopa, epopa weni jeshi, osha karaba, yendele motoka, na chiri ya moto, kila mahali, jina la mtu yoyote, nipotikwa, sahi, sahi, na toa, nalitoa, nalitoa, kwenye makaburi, toka, toka, toka uka, toka uka, oma, oma, toka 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 ewe china toka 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 makapini fight for the best power toka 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 that's your pattern see the love my one watch ya china masherati wakasema niwe kahaba wakasema nisiende mbele wakasema niwe tasa jina langu walionibeba waendelee kuomba mimi naomba kivyangu omba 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 wakasema niwe masikini wakasema uzao wangu usisome sikia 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 mashetani sikia wachomba sikia ndugu zangu sikia kwa damu ya Yesu usiku wa leo walionizika kibiashara kiuchumi walionizika mimi ni mtu mkubwa ni mtu mtawala nyota yangu uliibeba kupitia jina langu mkanikanyagia chini mkasema sitafanikiwa leo hiyo roho iliyotumwa kinyume na jina langu leo achia uzao wangu achia John achia Karen achia good luck achia dia achia kwa damu ya Yesu achia kwa damu ya Yesu achia wajukuu wangu achia uzao wangu uzao achia ndio acha matia sana.
Endelea kuomba. Na ishara ya pili, unasikia kuchoka. Unasikia kuchoka. Unasikia kuchoka. Endelea kuomba mwanangu, endelea kuomba. Toka, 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 toka huko. Toka huko mpaka ufanikiwe. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Kila mtu jamani, tumechoka na maisha tunayoishi. Maisha kukosa amani, maisha kukosa furaha, maisha kukosa neema ya kiungu. Mungu wetu anatuweka hapa tufanikiwe. Ndio maana ya mkesha. Omba tu. Hii nafasi nzuri. Hizi ni ibada njema. Yeyote aliyekuroga. Aliyechukua jina. Akatamka ajali kwako. Warudishie. Litenge jina lako na ajali. Litenge na miungu. Hata wale wasiojua maana majina yao. Ukitoka hapo yakatae majina ambayo hujui maana yake. Uyakatae kwa damu ya Yesu. Uyakatae kwa damu ya Yesu. Utembee na jina moja. Kwenye Mithali anasema, heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Jina jema. Maana yake nini? Jina ni nyota. Jina ni mafanikio. Jina ni kipali. Yes. Ndio. Loveless, songea hapa. Mungu anamhudumia. Msaidie Loveless pale anahudumiwa na Mungu. Msogeze hapa. Lazima Mungu amhudumie. Jina lake. Wakati mwingine tumepewa majina ya kuonewa. Tunaonewa tu. Shughulikia mwenyewe, shughulikia. Sogea mpaka hapa. Jina lako. Kila jina. Wengine umepewa jina la kubeba majukumu ya familia. Wakati si majukumu yako. Si majukumu yako. Yuko aliyepewa majukumu ya kubeba familia. Ambaye ni baba, mama kama mlinzi. Kwa sababu ya majina, yakatema jina uliopewa kwa lugha yako, yakatema jina, yakatae kwa damu ya Yesu. Kata hilo jina, limekuwa nuksi mbele yako, limekuwa ni balaa kwako. Ndio Bwana. Baba nisaidie Bwana. Nataka kuwa mtu mkuu mwenye kukupendeza wewe Bwana. Baba nisaidie Bwana. Nisaidie usiku wa leo. Nisaidie kwa damu ya Yesu. Nisaidie kwa damu ya Yesu. Yafungue maisha yangu. Jina langu niloitwa na wazee, nikaitwa na babu yangu, nikaitwa na bibi yangu, nikaitwa na shangazi yangu, nikaitwa na mjomba, nikaitwa Bwana. Baba limenitesa jina, limezuia hatima yangu. Limezuia hatima yangu jina. Namwona mtu kwenye shimo, kwenye kichuguu. Jina lake limetupwa katikati ya mchwa, linaliwa na mchwa. Manake nashambuliwa na madhabahu za kishetani, madhabahu za kishirikina. Huo ni mchwa. Jina lake. Toka huko. Toka. Ile kuomba usichoke. Yes. Rabo shaka. Rabo siyafika. Yakasa bakota. Popote. Jina langu lilokuwekwa. Popote. Jina langu liko. Huko kwenye vibu vya kaka. Huko kwenye vibu vya kaka. Huko kwenye vibu vya kaka. Ninaenda kwa jori kwa kaka. Natoka leo. Kwenye vibu vya kaka. Natoka leo. Huko kwenye matambiko. Natoka leo. Huko kwa wachawi. Natoka leo. Huko kwa wakaka. Natoka leo. Huko kwa miuko. Natoka leo. Washa karapa. Wapari ya kamboe. Washa nirapa. Baba nikomboe. Mambo yangu hayaendi kwa sababu ya jina langu limezikwa. Wamekamata uchumi wangu, wakanitabiria ajali, wakanitabiria mauti, wakatabiri magonjwa kwenye familia yangu. Bwana, hata ufahamu wangu umekuwa mzito. Nisaidie Bwana. Wakasema Bwana, nitahangaika kwenye ndoa. Wakasema Bwana, Mungu kwamba sitapendwa. Baba nisaidie jioni ya leo, nisaidie usiku wa leo, saidia familia zetu, familia hii Bwana, sema nazo gani. Baba saidie hata wanangu, baba walioko nje, walioko mikoani Bwana, walioko wilayani wasaidie, walioko mbali wasaidie Bwana, kwa majina yao Bwana. Unapombariki mtu wewe Mungu, unamwita kwa jina lake Yesu. Baba nisaidie.
tusaidie Bwana. Wewe baba tulipewa nguo, tukapewa nguo na wazazi wetu. Baba tukapewa baba na nguo, baba na nguo za watu waliokufa. Baba tukapewa baba mika rika saka boda. Nisaidie Bwana njoni leo. Nisaidie usiku leo Bwana. Natoka. Usichoke kuomba. Unasikia unaona kichwa shika hapa. Acha mikono yako funga macho yako. Naita moto mara ya kwanza. Naita moto mara ya pili. Naita moto mara ya tatu. Mara nne ya tano ya sita na saba. Fire! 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 Naita moto juu ya madhabahu. Fire! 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 Kichwa chako. Shina lako lotubu kiso kwenye mchuku. Fire! Shina lako. Shina lako. Kwenye kichuku, toka! Kwenye shimo zito. Toka uko! Toka uko! Toka kwenye lako. Dio. Toka uko. Toka uko skola. Ayan cho. Toka, toka, toka. Kwenye kichuku. Toka uko jina lako. Toka uko. Chicha, na chicha, na chicha. Na machicha mioshika majina yao. Jina lake jo. Jina lake achia. Achia, achia, achia. Na uwayo, na uwayo jina lake. Mliwa nibeba, mkani shika. Wewe yeshika na kuwa, na kuwa, na kuwa. Haya, iwe ni shangash. Majina. Oh. Majina ya watoto ya chake yalipegwa na wachawi yakaandikwa. Yakaandikwa, yakaandikwa. Kupigwa. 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 Lazima mashughulikie kwanza kabla muondoke. Lazima mwatese. Vile ambavyo mliandika roho ya mauti kwenye familia. Mukachukua majina yao. Mukayashika. Toka kwenye kichuku. Toka kwenye kichuku. Toka kwenye kichuku. Wakatangaza. Ndio. Ndio. Mlio tangaza mauti kwa ajili ya binti huyu. Mauti kwa ajili ya dada yake. Fire. Fire. Sema. Sema kule. Lazima utoke. Soki hapa. Majina ya Yesu. Jina lake nilo lipeba. Munganiko wa jina walilo lipeba kwenye mwengu wa roho. In the mighty name of Jesus. Out! Out! Jina lake walilo lipeba wakalipeleka kwenye makaburi. Wakalichana chana. Malaika washa moto. Malaika waka moto, washa moto, washa moto kwenye madhabahu. By the power of the seven eyes of God. Watoto wafunguliwe. Bwana ametuweka tufunguliwe. Bwana ametuweka tufunguliwe. Bwana ametuweka tufunguliwe. Kwa jina la Yesu. Rudi kama shapokea mkono, rudi. Jina lako. Wakafuta ndoa kwenye mwengu wa roho. Wakafuta elimu ya watoto wako. Wakafuta na uchumi. Bwana amenipa mamlaka ya kufuta kila majina ya wachawi waliokuroga, walioshika jina lako. Jina la asili lilopebwa. Shhh.
the mighty name of Jesus. In the name of Jesus right now. Katika jina la Yesu. Out! Toka! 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 Madam Yesu. Kama nisha kuombea, nenda nyuma ya, nenda nje ya. Wafungulia wahudumu kidogo, ambao nisha kuombea toke nje ya nini. Wachoni nafasi. Yule ambaye tanisha mwekea mkono, haende nje ya wachoni nafasi. Ndiyo. Ndiyo. Katika jina la Yesu Kristo. Jina lake la sili lilopepwa. Lilotumika kama sila ya kutesa maisha yake. Asisogea huko. Na kushambulia kwenye ulimwengu roho ya moto. Pigwa. Nafuta. Una mamlaka. Uko huru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako. Ndio, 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 moto wake. Nimefuta walio tesa maisha yako. Shari kwa. Ndio, moja. Oh, jina lako kwenye bahari likifanya kazi kwenye meli. Mungu aliambia jina la udada limekaa kwenye bahari na linafanya kazi kwenye meli ili kuleta mafanikio. Na liita jina lako kuanzia sasa, Esther. Jina lako la asili. Aya, aya, njoo, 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 njoo. Moto reche kwako, moto wake, moto wake. Namtaka Esther, namtaka Esther, namtaka Esther, namtaka Esther. Nyota yake, nyota yake, nyota, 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 nyota. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nyota, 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 nyota. Shikeni vizuri leo wanaume, shikeni vizuri mtu. Asiwashinde wanaume. Kwa damu Yesu. Shukrikia jina kwa makaburi. Jina. Sante Yesu. Jina lako. Jina lako. Walio kuunganisha na maroho ya mishima. Jina lako. Jina lako. Naita moto juu yako. Unafunguka kuanzia sasa. Unafunguka kuanzia sasa. Jina lako walokufunga. Eneo la kuolewa kwako. Eneo la uchumi wako. Kwa jina la Yesu. Yesu anakufungua kupitia kichwa kinachouma. Jina la mtu, ukiwa umekaa endelea kushirikia jina lako kila mahali, kwenye uchumi, kwenye ufugaji, kwenye kilimo, kwenye biashara. Mungu anakutoa huko, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anamtoa binti huyu. Ndio. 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 The name of Jesus. Unatolewa, unatolewa. Kwa damu ya Yesu. Jina lako lilokuwa limepepwa na adui yeyote. Na kufungua aliyebeba jina lako akafunga usawa sayo na rejeshawa
unarejeshewa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Ishara ya mguu wa kushoto kuuma ni urejesho wa jina lako. Urejesho. Asante Yesu. Naita jina lako. Ilipokuwa limefukiwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu. Shariko. Haitarogwa na chama. Jina lako halitarogwa. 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 Kwa jina la Yesu. Ukamilike na kutawala, jina lako halitarogwa. Kwa damu ya Yesu aliye. Shariko. Inakuweka damuni mwa Yesu. Jina lako halitarogwa. Kuanzia sasa. Au tarogwa jina lako. Katika jina la Yesu. Mbaya tumsikie ni nani? Ngoja. Wewe nani? Wewe nani? Nakuliza nani wewe? Mesa mpaka utumbo ilisi mpoka hii naisha kwa kachi. Wejili simba na majili chui. Na wanyonga. Na wahua. Kufa. Kachini. Umeingilia utawala wangu. Nasima ufe. Utawala wangu umeingilia. Kufeni wote. Sasikia. Muda wa kukaa hapa leo ni mwisho. Unasikia? Bora mnaniingilia wacha. Na waingilia. Unaifahamu hii. Hivi kati yangu na nyie nani kamuingilia mwenzake? Mnaingilia wacha. Wewe yeka hapa nani nani? Bani wacha. Unasemaje? Mwache bani. Mwache nono kena.
Unampeleka wapi? Ikiendelea tena mwa mwache. Tukifanya nini? Ikiendelea. Kile pata pata na mwa mwache. Kafunguliwa paka kaka hapo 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 kwisha kazi hapo hapo shameni hapo hapo nanitishia mimi nakuuliza swali nanitishia mimi nanitishia yani wewe unaweza kunitishia mimi Mimi Yesu. Mimi Yesu. Mwacheni bana. Na nimekujibu mimi ni Yesu atakaje? Mwacheni. Unaweza vita? Mwacheni. Unaweza vita? Bana nakaika nini mwacheni? Unaweza vita? Tunataka sasa kumpigani. Onekane kila siku ni anafeli. Sasa tunaposingiza na lala tu. Akilia na suyo fulu mungu kutuwa. Mambia mshukuru mungu. Okay. Ulichukua nini na nini cha kwake? Kama cha kwake. Chukua madam. Tulichukua mitihani. Tukachukua karatasi za madaftari. Tumeibia peni. Tukachukua nywele. Tumechukua kitu vingi. Vingi. Na kucha mlibeba. Kila kitu. Kila kitu kabeba. Kila kitu. Mwache. Kwa hiyo mnataka tu awatumikie ninyi. Tunataka wakwetu kwenye wakwetu. Ni wakwetu ndiyo mwana amekuja hapa. Mwache. Leo siku yako imefika bibi. Yedena kutana na kirere chako na kansani. Nani? Kiyo aneta kansani. Ana kirere gani? Ana kirere gani? Anamtaka mungu wake akukupe. Yupi mwache. Sema Yesu. Sema Yesu. Sitaki. Utataka. Sitaki. Skola. Niangalie hapa. Niangalie hapa. Niangalie hapa. Yafunguliwa. Huo mguu. Nataka mjue huo mguu ni upi. Wa kushoto. Kwa hiyo ni huo hapo. Mvueni socks huo mguu. Mketishini hapo chini. Chini chini. Bibi yake, jina lake ni nani? Christina. Upande wa baba. Christina, umekuwa mchawi miaka mingi. Na umetesa watu miaka mingi. Sasa si mwache.